Wapi sasa wamama, wamama ya Embakasi North, wewe uko na sauti sana, si useme? Huyu msichana, huyu mrembo, hapana wewe, yes, uko na maneno sana, sema. Hello? Sema yako yote. Wana Nairobi, hi! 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 Mimi naitwa Jane Kego. Na mimi Kenya ninasema, hata mimi nimechoka na Gachagua. Tumechoka na Gachagua. Na raundi hii hakuna kuangusha nini wa mama? Lazima Gachagua, Tukikaka mulima, ukienda kuzaa mulima, ukienda kukula mulima. Hata mimi kwangu ni Nakuru, tunaishi Nakuru na kuna mlima. Na tusemi maneno ya mulima, mulima. Aende, narudishe mbuzi. Na mtazamaji hapo ni nje ya ukumbi wa Bomas, ukiangalia kwamba wananchi wamelazimisha kuingia, labda pengine kila mtu akiwa na sahamu ya kwenda kutoa maoni yake, na hivi sasa maafisa wa polisi wamejaribu kuweza kuregesha utaratibu wa kwamba waingie kupitia milango sahihi ili wakaguliwe kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye anaingia na kila ambacho wakistahili stahili kukibeba na kuingia nacho katika ukumbi wa Bomas kwa sababu ya sababu za kiusalama. Kwa hiyo ndani kule maoni bado yanatolewa, lakini hapa nje nao wananchi labda wameshindwa kuvumilia, na kila mwananchi akijaribu kuingia ndani. Tusikie kinachoendelea ndani ya ukumbi huo kwa sasa. Wewe ni kijana. Haya, endelea. Meme ni kijana. Central. Central. Meme ni kijana na meme ni Gen Z. Na nasikia mlima isiguzwe. Mavijana wangapi wanakula na kula mlima? Ufala atuambia ati mlima isiguzwe, tulaleza kule kwa nini? Tukakule kule kwa nini? Na mimi nataka kuaddress MP wangu. Nini iko wapi? Kamera gani iko wapi? Na hiyo ni Kiswahili. Hiyo ni Swahili, Swahili. Hiyo ni Gen Z Swahili. That is our language. Aya, endelea. Mimi najua mimi nimeshika hii mic. Kuna watu washaanza kunipangia. Penye wataniondoa. Mimi nataka niwaambie. Major Donk. Mimi sikuogopi. Na Na mtazamaji, hizo ni picha za Nakuru, ule upande ambao unaunga mkono kutotolewa ama kutoondolewa kwa naibu wa rais, wakiwa kwa barabarani wakieleza hisia zao kwa wingi tu kwamba wafiki ule mchakato ambao ulianzishwa katika bunge letu la kitaifa. Hivi sasa acha nikupe taswira ya maeneo mengine kwa hali ilivyokuwa kwa dakika chache kabla tukuoneshe hizo picha za moja kwa moja. Tuanze na Bungoma, tuangalie hali ilikuwa vipi.
Na mtazamaji nafikiri kwa sahibi naka niungane naye Emmanuel To kabla tuelekee moja kwa moja Bungoma. Emmanuel To najua kwamba amekuwa nje ya ukumbi ule wa Bomas kwa katika siku hii ya leo. Na tumeona kwamba ndani hali kidogo imeweza kutulia, nje tumeona kidogo watu wakisukumana, kila mtu akijaribu kuingia ndani ya ukumbi ule wa Bomas. Na mapema palikuwa kuna vurugu. Je, waliondoka hali yao ikoje na nje kukoje, usalama ukoje? Tupe picha kamili Emmanuel To. Na asante sana Rashid, tuko nje ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi ambapo kumekuwa na vurumai, kumekuwa na shughuli, hali ya mshikemshike wakati ambapo Kebaso Morara yule mwanaharakati alipofika hapa kujaribu kutoa maoni yake, na ndipo alipofurushwa kutoka hapa ndani. Ameumizwa kwa kiwango fulani, amekimbizwa hospitalini, lakini kwa sasa hali imetulia ndani ukumbi. Hapa nje hali ndio hii kwa sasa unavyoona, ni hali ya msukumano. Vijana wengi sana wako hapa wakijaribu kupata nafasi ya kuingia ndani kutoa maoni yao. Ukiona wamekuwa hapa tangu asubuhi wakijaribu kutafuta nafasi, na wanataka nafasi ya kuingia ama namna gani? Wanataka kuingia ndani, na nataka tu nizungumze na mmoja wao. Mnataka kuingia kwanza? Haya, haya. Ndio hao basi wanajaribu kuingia ndani. Foleni ni ndefu kutoka hapa kwenda mpaka lango kuu kule nje ambako wanajaribu kuingia kutoa maoni yao, lakini ningependa kuwapea nafasi ya kutoa maoni yao. Karibia tu hivi uzungumze, useme jina lako na maoni yako kuhusu huu mchakato wa kumuondoa naibu rais Gachagua afisini. Unaunga kwanza toleo ama baki? Mimi siungi. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado huyo bado joko na venye anatongelea sima yote. Na nye Ruto wa perform. Naona Ruto ametueleze, ametuambia vitu mingi lakini ya perform. Lakini leo ni simambo ya Gachagua, unaonaje? Baki ama aende? Gachagua, Gachagua. Hapo mimi siongee, hebu acha huyo aongee. Karibia, karibia kuja tu. Kwa sababu ndani kumejaa, acha sisi tuchukue maoni hapa haraka haraka. Kama namna gani? Haya, karibia. Tuambie jina lako, unatoka wapi na maoni yako. Unaona Gachagua atoke ama asitoke kwa sababu huo ndio mchakato leo. Mimi naitwa Linda. Nimetoka Dagoret South. Lakini mambo ya Gachagua, nimekuja hapa juu nilipiga kura moja. Mimi sikupiga kura mbili. Kani kuenda waende wote, wapigwe kalamu wote. Juu kura ilikuwa tu moja. Ama kuna mse ulipiga kura mbili? Hakuna, kura ilikuwa moja. So maoni yangu ni hivyo, na mbogi yangu ya nyuma wote wanasema wote waende. Haya, haya, maoni ingi, mtu mwingine karibia hapa, tuambie maoni ya haraka haraka, jina lako, unatoka wapi na maoni yako. Mimi nakushikia microphone. Yeah. Mimi kwa machina naitwa Peter Mandevu. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naonelea kama atapatikana na makosa aende nyumbani, kama atakuwa na makosa apaki. Na sisi kama wananchi tunasema kama atakuwa na makosa aende nyumbani. Haya, na umekaa hapa tangu saa ngapi kwa sababu tumeona foleni ni ndefu sana? Mimi nilikuja hapa mwendo wa saa 3 hivi kamili. Kufika sasa sijapata tiketi ya kuingia huko ndani. Shida ni gani? Watu ni wengi wanataka kutoa maoni, lakini nafasi ya kuingia huko kwa podium ndio kidogo. Polisi wamechaa ndio wanasukuma watu hawataki tutoe maoni. Okay. Aya, mwisho kabisa. Ongea ama unataka kuongea? Aya, ongea kwa haraka. Maoni yako na utuambie unatoka wapi na unasemaje siku leo. Mimi naitwa Dan, mkaji hapa Kibira. Mimi nimekuja hapa mapema sana. Badala ya serikali hudumie vijana wanaweza ingia huko ndani, watuvunja sasa. Hao wamekuja kufukuza Gachagua ama ni sisi? Kama wanataka kufukuza Gachagua watuambie sisi tuwe, waende wapange huko ndani line. Sawa. Kama sisi tumekuja hapa, tikiti ya una sawa. Hao wote ni vijana wote sawa. Unasema space ndio imeisha huko ndani. Imeisha, kama wewe wenyewe umeingia kuna unaona kama space imeisha. Umeingia? Nimekuwa huko ndani imejaa. Imejaa. Basi mimi nipo na mimi sijaona. Na wenyewe wanaingia wanaenda wapi? Labda wengine wakitoka mtapata nafasi, lakini natumai line itasonga kwa sasa. Haya, maoni yako kabisa kuhusiana na mambo ya Gachagua unasemaje? Mimi nasema hivi, sheria msimamo ni ule ule. Ukata pande zote. Ziangalie side moja ama nyingine. Kata pande zote, kata ile. Unajua sasa hii serikali, ukiongea vibaya unapatikana roho isambu.
Sasa, asante sana. Mwisho kabisa, wewe mwenye uko na haya, ongea kwa mwisho kabisa. Sawa, kwa majina ni Dhuo ama James. Ile kitu mimi naweza sema hivi, kama ni wote kuenda, wote waende. Na ile kitu tunajua vizuri ukiwa na bibi yako na uwezi sema ati mweka kwa goromo, mweka kwa ploti moja, ati bibi yako ndio mbaya, ati ubaki. Kama bibi ni mbaya, pia bwana ni mbaya. Asante sana. Kwa hivyo Rashid, hali ndio hiyo hapa. Kuna watu ni wengi sana hapa. Tutarudi kutoa kuchukua maoni. Tutarudi. Naomba nirejeshe kwa studio kwa matangazo zaidi kwa Rashid. Na shukran sana Emmanuel To akiwa nje ya ukumbi wa Bomas. Wananchi kidogo wamekuwa kwa foleni kwa muda mrefu na wanaomba kama watafika mle ndani, na ndani ukiangalia pia na idadi ya waliomo ni wengi nao zaidi, kwa hiyo ni swala la kusubiri, lakini maafisa wa polisi wanajaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba walio nje watafika ndani na pia na wao sauti zao zikasikike katika